Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Kuna kuna makosa ambayo labda yamekuwa kijirudia rudia, na niwaonye kwa viongozi wetu kama itatokea la kutokea, lakini yamewahi kutokea huko nyuma kipindi cha kina Hassan case, tukumbuka mambo kama ni kutokea na yamekuwa kijirudia mara kwa mara. Na kwa klabu kubwa kama ya Simba nadhani wanapaswa kuendelea kuwa makini, hasa ukiangalia ni timu ambayo imekuwa ni mfano wa kuigwa kwa hapa nchini. Sawa, tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kwenye hili ambalo wao Kagera wamekiri hawana nia ya kuwashitaki Simba zaidi ya kutaka wakae mezani na kuweza kukamilisha suala hili. Tukiwa tumesalia hapo hapo ndani ya klabu ya soka ya Simba, hii leo imemtangaza mchezaji Al-Somad ambaye ni kiungo mkabaji huyu, ambapo anakamilisha usajili kati ya zile ambazo tayari klabu ya Simba imezifanya. Yahaya Njenge, nilikuwa natazama hapa kwenye nafasi ya kiungo mkabaji Simba Sports Club. Kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Tadeo Luanga, kuna Erasto Nyoni, kuna Abdu Swamad, kuna Mzamiru Yasini, lakini pia kuna Saidi Ndemla. Takribani wachezaji sita, wa ndani akiwa ni watano na wa nje akiwa ni Tadeo Luanga. Nafasi ya Swamadu kwenye mlundikano huu wa nyota ambao wanaonekana wote kuwa na uwezo. Ya, nafikiri muhimu zaidi ni kujua kama Swamadu ni chaguo la mwalimu moja kwa moja. Benchi la ufundi limeonyesha kumhitaji, tafsiri yake ni kwamba wanajua ni namna gani watakwenda kumtumia. Lakini kama ni usajili ambao sio pendekezo la benchi la ufundi, hapo nadhani ndio inaweza ikawa changamoto, pamoja na wingi wa wachezaji ambao mjaribu kuwataja hapo. Lakini uzuri ni kwamba kwa mfumo ambao mara nyingi tunaona Simba wakicheza, wana nafasi ya kuwatumia wawili kati ya hao wachezaji ambao umewataja. Maana yake ni possible siku moja kumuona Swamadu na Tadeo wakicheza pamoja, ni possible kumuona Swamadu labda na mtu kama Jonas Mkude wakicheza pamoja, kwa namna ambavyo tunaona mfumo wa Simba hasa chini ya kocha Didier Gomez. Kwa hiyo nadhani issue ya nafasi itategemea zaidi ni kwa namna gani benchi la ufundi limempendekeza huyu mtu na linamhitaji. Iko ndio kikubwa. Na kitu kizuri ni kwamba Simba wako kwenye msimu ambao pia wana idadi kubwa ya mechi, kwa maana ya mechi ziko nyingi, kuna mechi za ligi, kuna mashindano ya kimataifa, jumlisha michezo hii ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo maana yake ukiwa na mashindano mengi, mwalimu pia inampa uwanja mpana wa kuchagua wachezaji kwa mujibu wa aina ya mashindano ambayo anakwenda kucheza na kwa mujibu wa uzito pia wa mechi. Kwa hiyo naamini ni swala yeye Swamadu kupambana. Kifika Simba akapambane, naamini nafasi ya kuweza kuprove ubora wake na akawepo kwenye kikosi ipo, kwa sababu nafikiri unaona hata mazingira ya mtu kama Mzamiru Yasini. Mara kadhaa inafika stage Mzamiru inafika wakati inaonekana kama ameshasahaulika, kama ni mtu ambaye unaukosa umuhimu wake kuona Simba, lakini baada ya muda anaibuka tena akipewa nafasi, anaonyesha ubora wake na anajikuta anakwenda kupata nafasi wakati mwingine hata mbele ya wachezaji ambao unaweza usiamini kama wanaweza wakakaa benchi na kumpisha Mzamiru. Kwa hiyo naamini Swamadu anayo nafasi ya kupigana endapo yeye ni pendekezo la benchi la ufundi. Mtu kama Saidi Ndemla ambaye yupo kwa Simba kwa takriban miaka 4 sasa, bado kwa muda wote huo nafasi yake ilionekana ndogo, ungetamani kuona kwamba anapata nafasi sehemu nyingine ya kwenda kucheza, kwa sababu tunakubaliana kwamba Ndemla ni miongoni mwa wachezaji wakubwa na wanaofanya vizuri kwenye soka la Tanzania. Ya, wakati mwingine ni swala la mwenyewe mchezaji, kipaumbele kwake ni nini. Unajua tunatofautiana binadamu, unaangalia kipaumbele kwako ni fedha unayopata katika klabu ambayo unacheza, ama kipaumbele ni kariera yako, kwamba unataka kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kucheza ili kuendelea kuongeza thamani yako, ili kuendelea kufanya ndoto zako ziwe hai. Nafikiri hiko ndio kikubwa, kuangalia ni nini ambacho kwake ni kipaumbele. Lakini kama kipaumbele ni kutaka kukuza kariera yake, nafikiri ni busara kufikiria namna gani anaweza kwenda kupata maisha sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia ukweli ni kwamba katika Ndemla uzuri ni kwamba anaweza kutumika kama kiungo wa ushambuliaji,
lakini pia kwa sasa hivi wakati mwingi anatumika katika eneo la chini kabisa, kwa hiyo ni sehemu zote ambazo anaonekana kwa namna fulani ana perform. Kwa hiyo kwa mazingira hayo anampa uwanja mpana wa mwalimu kwenye kuchagua, lakini bado huoni akipewa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama yeye kipaumbele chake ni career yake, nafikiri ni busara kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, lakini kama kipaumbele ni fedha ambayo anaipata, basi endelee kupiga hela. Sawa, tutarejea tutoke ndani ya Simba, baada ya hapo tutakwenda kuwatazama wananchi, lakini tutaomba pia tupate utambulisho kwa wenyeji wetu kwenye eneo hili ambalo Sports kile ambacho tumekuandalia. Msikilizaji popote pale ulipo, naitwa Priska Kishamba. Tuandikie maoni ya taarifa zetu kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, ukianza na Clouds FM TZ. Unaweza kanifuata pia, natumia official Priska Kishamba Instagram kwa maoni yote yale ambayo naendelea kuyasikia hapa. Nilikuambia kazi yangu ni mbili tu, tukakaporejea nitakupeleka kunako makao makuu ya klabu ya wananchi Yanga, na baada ya hapo nitarejea kwa wenyeji wangu hapa ili niweze kufahamu usalama wangu katika eneo ambalo ninazungumza hivi sasa. Twende kule kwenye klabu ya Yanga, ambapo uongozi wa timu ya wananchi Young Africans, wakati timu ikiwa kule Morocco kwa maandalizi ya msimu mpya, uongozi wa timu hiyo umetangaza kuanza maandalizi ya wiki ya mwananchi unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Msemaji wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli ameiambia Sports Extra kilele cha wiki ya mwananchi kinatarajiwa kufikiwa siku hiyo, ambapo shughuli mbalimbali za klabu hiyo zinatarajiwa kuanza kufanyika siku saba kabla ya tukio lenyewe. Kila jambo linakwenda vizuri kwa upande wa Young African Sports Club. Tayari timu iko Morocco na imeanza mazoezi, na kwa hapa Dar es Salaam tunaendelea na maandalizi ya wiki ya mwananchi, na kwa kiasi kikubwa sana yamekamilika. Tayari uzinduzi tumekushapanga utakuwa katika jiji la Zanzibar kuanzia tarehe 22, na tutakuwa na shughuli mbalimbali pale. Tumekushaanza shughuli za wiki ya mwananchi kwa kuchangia maendeleo ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar, kwa kuchangia kwenye eneo ambalo sisi Young Africans tupo. Sisi pamoja na wadhamini wetu GSM tumekusha toa hiyo milioni 50 kwa kwenye harambee ambayo iliendeshwa na mheshimiwa makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdullah. Tukatoa milioni 50 kwa ajili ya uendeshaji wa ligi kuu ya Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shughuli zetu za wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tutakapozindua rasmi wiki ya mwananchi, tutakuwa na shughuli zingine pia za kijamii kama ambavyo tumekuwa tunafanya kwa pale Zanzibar, lakini na nchi nzima sasa tutaanza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwemo kufanya usafi, kutembelea watoto yatima, kutoa zawadi na vitu vingine. Kwa hiyo baada ya hapo, wiki hiyo shughuli zitakapokuwa zimekwenda, siku ya tarehe 29 tunakutana wote kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusherehekea sasa kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo pia tunakuwa na mambo mengi ikiwemo kutambulisha wachezaji, mechi za kirafiki za timu za vijana, timu ya wanawake, timu ya veterani, lakini burudani ya muziki kutoka kwa wasanii wa Yanga na wasanii wengine ambao tutawaalika msimu huu, kwa sababu tunataka tufanye kitu kikubwa ambacho kila mwaka kiende kinakuwa. Kwa hiyo kile kilichofanyika mwaka jana, mwaka huu tunaboresha zaidi ili watu waweze kupata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo tunawaambia wananchi nchi nzima popote walipo, tutakapozindua wiki ya mwananchi, tujitokeze kwa wingi kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ndani ya maeneo tunayokaa, lakini pia nje ya maeneo ambayo tumekaa, ili tuweze kuisaidia jamii na kuweza kutekeleza ile kauli mbiu ya wiki ya timu ya wananchi kwa ajili ya wananchi, kwa sababu timu ya wananchi kauli mbiu yake ni kwamba lazima sasa tufanye shughuli za wananchi, kurudisha kile tunachokipata kwa wananchi wenyewe. Ni Hassan Bumbuli, huyo msemaji wa soka wa klabu ya Yanga, kizungumza kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 29 ya mwezi huu. Naomba nijitambulishe sasa, mwenyekiti. Asante sana. Jina mimi naitwa Mumin Hilal Herezi, ndio mwenyekiti wa askari ya mtaa wa Sinzadi hapa mlipo. Hapa tulipo. Tunakushukuru sana kwa kutukaribisha. Karibuni sana, jisikie mko nyumbani. Na nikupe fursa hii basi ya kuweza kututambulisha waliotuzunguka hapa na nafasi zao. Asante sana, nashukuru kwa fursa hii kwanza kwa nyinyi kufika katika mtaa wetu na kujua yote yale ambayo yanastahili kujua au kujuzwa wale wananchi wa Sinza na vitongoji.